Uhali gani shabiki wangu, karibu tena kwenye channel hii ya Fima Love Media. Hapa ndipo kituo cha habari motomoto za wasanii wote Afrika nzima na Afrika mashariki. Haya, kama ni mgeni hapa, usisahau kuibonyeza alama nyeusi iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ndipo uweze kupata video zangu kwenye channel hii. Haya, kama ni mwenyeji, karibu zangu. Karibu sana, comment, like na kushare video hii. Pia kumbuka kuitizama video hii hadi tamati. Kwenye video unavyomuona ni mwanamtindo ambaye pia ni mfanyabiashara kutoka kule nchini Tanzania. Tunamwongelea Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa TikTok alikuwa ameweka wimbo fulani hapo na alikuwa Akinengua Mauno. Kama unavyo ona anajiwezea kweli kweli. Singeweza kuweka wimbo kwa sababu ya copyright, lakini unavyoona kama umeitizama video hii, unamuonaje Hamisa Mobetto? Anajiwezea katika kunengua kiuno. Kaweza kucomment hapo chini kwa comment section. Ni vipi unamuona Hamisa Mobetto? Kumbuka mama huyu ni mama watoto wawili, lakini hilo halijamzuia yeye kuishi maisha yake akiwa na ustaarabu wake. Ni hayo tu kwa sasa, tukutane tena katika video nyingine wakati mwingine. Kwa heri.